Tola gamfanya mwili kumbi kubuto wanango kwa iluka gamoto. Mayaka niwila kudawa menzi kungwa menzi. Uguku niwila wa masalata muna guwani goe. Inyamwila anywa menzi lakini itakui saba. Nikugambila tumulilo guaya kayaka yani umwana ya garukia. Mina ituwa Didas Mujiza. Kaka mkubwa mfalume wa makabila unaitizama Kasai Boy TV. Usisahau kusubscribe, usisahau kulike, usisahau kucomment. Kwa sababu utakuwa mtu wa kwanza kupata taarifa nyingi ambazo zinawahusu wasanii wa mziki wa sili. Mambo ni aje mwana nzengo wana mbiti pela kipi yavo se. Tola gamfanya mwile kumbikube. Towa nango koi luka gemoto. Mayaka nwila kuda menzi kungu menzi. Uguku nwila wa masarata unagwani gwe nyamwila ajwa menzi lakini takui sawa. Nekugambila tumilogwaya kayaka yani umwana ya garuka. Mambo ni aje mwana nzengo najua ni mzima wa afya. Karibu sana kwenye show yako pendwa mbo huo na kuletea taarifa nyingi ambazo zinahusu mziki wa sili. Na leo tupo na msanii wa mziki wa sili wa kuitwa Bahati Bogarama. Tola gamba mwanone. Bwana tuko na Bahati Bogarama leo ambaye tutapiganae maswali mobu sana kuhusiana na mziki wake wa asili. Atatuambia vitu vingi ambavyo huwa anavifanya kwenye mziki wa asili, lakini atatujuza mambo ambayo huenda sisi hatuwezi kuyafahamu kwenye mziki wa asili ila yeye anayafahamu. Karibu sana, lakini usisahau kusubscribe, usisahau kulike, usisahau kucomment, usisahau kushare ili uwe mtu wa kwanza pata taarifa nyingi ambazo zinahusu mziki wa asili. Mimi naitwa Gadida Sema Muujiza, kaka mkubwa mfalme wa makabila. Tola gamba. Nyamwela anywa menzi lakini itakui saba. Bahati Bogarama, ulikuwa kimya kwa muda mrefu sana. Mashabiki zako wanajiuliza ni kwa nini ulikuwa kimya, au ulikuwa umeishiwa mashairi, au kitu gani ambacho kilikufanya uweze kukaa kimya kwa muda mrefu, Bahati Bogarama? Hamna, sio muda mrefu, sina bana kusimu kwamba ngoma hii ifanye nini. Sio muda mrefu kaka. Hapana, nilikuwa busy tu fulani na mambo fulani kidogo, lakini tunaangalia nyimbo na achia nyimbo zilizopo zinafanya nini. Tunakuwa tunaangalia kiutaalamu zaidi, tunaangalia nyimbo iliyopo inafanya nini. Kwa hiyo kama bado ipo nyimbo anasikiliza mashabiki, tunawaachia muda wanasikiliza. Lakini saa hizi nimeona wamechoka kila kitu, kwa hiyo sio muda mrefu, kwenye wiki mbili hivi tayari. Chimage. Umezoeka vizuri Bahati Bogarama. Sasa Bahati Bogarama bana, siku hizi wasanii wa mziki wa asili hamna ushirikiano. Hivi kwenye mziki wa asili hamna ule ushirikiano wa kuwa kama chama. Ikitokea tatizo lolote mnaweza kusaidizana, mkapigiana simu, mkasaidizana kutatua tatizo. Mfano tulipata msiba wa msanii mwenzetu wa mziki wa asili anaitwa Mwananjile au producer wa mziki wa asili, anakwenda kwa jina la Phil Touch. Alikuwa anatumia majina mawili kwenye production, anatumia Phil Touch, lakini kwenye kuimba anatumia Mwananjile. Msiba umetokea, lakini mwitikio wa wasanii wa mziki wa asili kwenye ushirikiano wa swala la msiba umekuwa ni mdogo sana. Sijafahamu kwa upande wako unalizungumziaje. Hapana, tuna ushirikiano sana sana. Ila mtu unaweza kukuta tu yuko mbali, labda anaweza akatuma mchango. Lakini watu wanahitaji kama mtu fulani, wanataka wamuone kabisa amefika. Kwa hiyo unaweza kukuta mtu ametuma, au amemtuma manager amefika. Nani? Alipata tatizo. Kuna watu kama sisi hawajatupa hata taarifa kaka, mtu anajakupa hata taarifa. Wala hujui, wewe ndo unaniambia hapa. Mtu akupi taarifa, ni vigumu sana kugundua. Yego wa Mungu wa Bahati Bogarama go. Amezungumza vizuri sana Bahati Bogarama. Sasa kama inashindikana swala la kuanzisha chama cha wasanii wa mziki wa asili, kama tunashindwa kuanzisha chama hiki cha wasanii wa mziki wa asili, kipi kinasababisha mpaka kisiwezekane kuwepo kwa chama cha wasanii wa mziki wa asili? Wengine tuko mbali, kwamba ni nani atasimamia. Wengine tuko mbali, mwingine yuko Mpanda, mwingine yuko Tabora, mwingine yuko wapi. Lakini vizuri kabisa kwenye mawasiliano kwamba Bahati mwanangu, nimepata msiba hivi na hivi, unaangalia kama 50,000, 100,000, 100,000 inatosha. Kwa hiyo ni mchango wangu unatosha, Mdagara nani, unaona kila mtu anafanya mchango. Lakini tuko mbali mbali sana, shida tuko mbali mbali sana. Ila tukisema kwamba wa huku wafanye kanda ya ziwa, wakahama wafanye, wapale wafanye, hii inawezekana. Abana nzengo mwazenda nkai mbwenu, mwize. Hawe ni Bahati Bogarama, wezungumza, bado tuko naye hapa, na maswali mengi sana kwako Bahati Bogarama. Bwana Bahati Bogarama, kwenye huu mziki wa asili kuna wasanii ambao wametengeneza njia kuhakikisha kwamba sisi tunapata nafasi ya kuweza kuendelea kuonesha vipaji vyetu kwenye mziki wa asili. Lakini kama heshima hatuwapi wasanii wa mziki wa asili, tufanye kitu gani ili kuendeleza kuwapa heshima wasanii wa mziki wa asili ambao wamefanya kazi kubwa kuutangaza huu mziki wa asili mpaka sasa nyinyi mnaufanya? Hapo ni kuwapa heshima basi, hakuna kingine.
heshima. Unatakiwa muheshimu sana mtu. Kwa mfano kama Budagala ni mtu wa kumheshimu sana, amekaa kwa ukimwona, ukimwona mtu anakaa miaka 15 kwenye game hii ya muziki, miaka 15 10 na kuendelea, ni kumheshimu sana, ni kumheshimu sana. Unaweza kuhisi wa kazi hizi, mtu anakaa miaka 16 15, mtu anakuja mwaka mmoja wa pili unamwona ameanza, anaanza kuteremka. Kwa hiyo ni heshima sana kwa sisi hao, ni heshima sana waliotutangulia, heshima sana. Haupo muda wa kuwadharau hata kidogo, hawezi hata kutokea. Heshima sana. Wabeja sana Bahati Bugalama, Baniki Waroja akisema asante sana mwanangu Bahati Bugalama. Mtaa unasema kwamba Bahati Bugalama wewe ni mwoga sana kufanya collaboration, umeelewa? Yana kushirikiana wewe na wasanii wenzako. Umefanya nyimbo nyingi sana Bahati Bugalama, zimekuwa kubwa sana. Lakini hatujaona ukifanya kazi na msanii wa muziki wa asili mwenzako mkishirikiana kwenye wimbo mmoja. Tatizo ni nini mpaka unakuwa mwoga wa kufanya collaboration kwa wasanii wenzako wa muziki wa asili? Kushirikiana hawajaniomba kaka, hawajaniomba. Huwezi kwenda kwamba nani tuimbe fulani, nataka tuimbe, hapana. Hawajaniomba, hajaomba mtu kwamba Bahati nataka tufanye hivi. Na mimi nasikia wanaimba wawili, wanaimba wangapi, lakini hawajaomba kwamba Bahati tufanye kolabo, tuimbe pamoja. Hawajaniomba. Labda hapo mimi napita njia nyingine, sijaelewa. Hata mimi nakuwa najiuliza kwamba vipi, mbona hawaniombi? Unajiuliza kwamba mimi napita labda njia nyingine. Au uimbaji ni kuna utofauti sana. Hata ngoma ukizifuatilia utagundua kuna utofauti tu wa uimbaji. Kwa hiyo anapomtafuta mtu kumshirikisha Bahati Bugalama, naye anaimbaje? Kwa hiyo unaweza kukuta watu wanaendana fulani, nikiimba mtu anakaa, yeye anakaa anasema niimbe na fulani, niimbe na fulani. Mimi hawajanitafuta, lakini tafuta, tunaimba tu, sini kazi zetu, tunaimba, tumeshakubali. Tolaga mfangwano one Bahati Bugalama, umeshangaza sana kwamba watu hawakutafuti kufanya na wewe collaboration. Fanya na wewe collab, watu hawakutafuti, wasanii wenzako hawakutafuti. Sijajua shida ni nini. Kwa upande wako hujafanya mchakato kuwatafuta wakakushirikisha kwenye nyimbo zao? Kama wameshindwa wewe kukutafuta, basi emfanya mchakato uweze kuwatafuta wewe ili uweze kushirikiana nao kwenye nyimbo zao wasanii wenzako wa muziki wa asili. Shida ni nini? Yenyewe naweza nikasema kwamba natamani sana, lakini ni vigumu sasa mtu kwamba namuingiaje. Huwa ni vigumu kwamba namwambiaje fulani, mwambia vipi, tufanyeje. Kwa hiyo ndo mimi naonaga kama ni vigumu fulani, ndo naniona inakaa hivyo hivyo kisingo sana. Kwamba namuingiaje, unatukaimbe. Yaani unamwambiaje kwanza? Ni wengi tu karibu wote. Bahati Bugalama nyandone. Bahati Bugalama naleko bona, Bahati Bugalama naleko bona. Bwana nasema namna ya kuanza ndio shida. Yaani unatamani kufanya kazi na msanii fulani, lakini namna ya kwenda kumuanza na kuwa shida. Ni kama vile ambavyo unampenda msichana alafu unashindwa kwenda kumtongoza. Sawa. Umesemeka vizuri sana Bahati Bugalama. Sasa Bahati Bugalama, watu wanasema kwamba hawa wasanii chipkizi kwenye muziki wa asili wanaimba sana kuliko wasanii ambao wameshatoka kimziki. Hivyo najua vijana wa chini au vijana ground wanaoanza ndo wanaimba sana. Wanaimba sana. Nasikiliza sana nyimbo za vijana hawa wa chini kabisa wanaoanza, vijana wadogo wadogo wanaimba sana. Wanaimba sana sana. Ujumbe mzuri sana, lakini kiseme ni kutoka tu ndo shida, kutoka kulipata jina. Ila vijana wanaimba sana, na hakuna msanii ambaye haimbi. Mtu unajifungia unafanya mashairi, hakuna mtu akwenda kudharau shairi la mtu amejifungia, alafu wewe uanze kuponda kwamba fulani ameimbaje, fulani ame, hapana. Mtu amejifungia ndani karibu wiki nzima au mwezi, alafu anaenda kuimba hapa, anatokea mtu anasema unaye vipi? Hapana, vijana wanaimba, wasanii wanaimba, hakuna msanii ambaye haimbi. Mwechukuluani ijianu Bahati Bugalama, umesema chipkizi wanaimba sana kuliko hata hawa ambao wameshapata nafasi ya kutoka kwenye huu muziki wa asili. Ni sawa. Tunaona wasanii wengine, mfano Bongo Flava, mtu anakuwa na lebo yake kuwasimamia wasanii wa muziki wa asili. Aweza kuwa anamchukua msanii mchanga, anamfua, mwisho siku anaiva, au anamchukua msanii ambaye tayari ameshakuwa mkubwa lakini hana nafasi ya kuweza kujisimamia kama yeye. Kwako wewe Bahati Bugalama, una mashabiki wengi sana, una vijana wengi ambao wanakufuatilia. Umeshawadha kuwachukua wasanii ukae nao kwenye lebo wasimamia wewe kama wewe, na uweze kuwapa nafasi ya kuweza kutoka kwenye mziki huu wa asili? Hapo labda ndo sawa, lakini hawatutafuti kama nilivyokuambia mwanzo, hawatutafuti. Hawatutafuti, lakini akija mtu kwamba Bahati nataka tufanye hivi, haina shida kabisa. Hii ni kazi tu kama kazi zingine. Huwezi kufanya kazi uanze kujisifu eti unafanya, hapana.
ni kama tu kazi zingine tu, ni kama tu mtu anayeendesha bodaboda, ni kama nani, yani kazi tu zingine zinafanana na hii. Haina shida kabisa, haina shida. Kwanza ni kazi nyepesi, msanii wa asili ni kazi nyepesi. Unakuta video anafanya 100,000, anafanya video 1,200,000. Kwa hiyo ni kazi nyepesi tu, yenyewe haina shida kabisa. Ni kazi nyepesi ukitoka. Kuna vijana wetu huku chini wanaimba vizuri sana, nyimbo nyingi sana. Memory card yangu mimi nayosikia, sidhani kama kuna nyimbo sina. Nina nyimbo zote za wasanii wa nyimbo za asili, nasikiliza sana. Kuna vijana wanaimba sana wako chini huku, wanaimba sana wako chini huku, lakini unaangalia anafanyaje, anasumbuka sana, ila ameimba sana. Yaani mziki, hey. Leka nasoke kwanza bagikuru na wana mala. Alituno Bahati Bugalama. Bana umetoka kumsikiliza Bahati Bugalama saa hivi kupitia channel yako pendwa kabisa. Kikubwa zaidi, endelea kusubscribe, endelea kulike, endelea kucomment, endelea kushare ili uwe mtu wa kwanza kupata interview kali kama hizi. Leo tulikuwa na Bahati Bugalama, kazungumza vitu vingi sana kwenye mziki wa siri. Kazungumza mambo ambayo ulikuwa unajiuliza maswali yake, lakini majibu tayari umeyapata. Asante sana. Mimi naitwa Adidas Mujiza, kaka mkubwa mfalume wa makabila. Kazi yangu ni moja tu, kusogezea taarifa nyingi za wasanii wa mziki wa asili, kusogezea taarifa nyingi ambazo zinahusu makabila yetu ya Tanzania, mila na desturi, makabila yote ya Tanzania na nje ya Tanzania, lakini pia machimbuko mbalimbali ya makabila yetu ya Tanzania na nje ya Tanzania. Mimi niseme tulaga mvenya mwele kumbiko bio tawonango koi luka gamoto vayaka ndo ilako da menze kungwa menzi ugukuni wela masarata muna gwani gwenye amu ila nywa menzi, lakini za kuisaba ni kugambilati omilo gwaya kayaka yani umuana yaga luka. Thank you.